Yani, hakuna kazi utafanya? Hebu angalia vile nyumba inakaa. Inakaa tu kama choo. Hata kuwatch TV ni kazi. Kwanza kipindi kwa karibu kushakawe na Matilda. You're blowing things out of proportion. Hata utumie misemo gapi, wewe bado unachelewa. Ah, jambo jambo bwana. Namna gani? Ah, always well, labda wewe. Unyi kwenye unaniogopa? Yes, Stitch. Ejeisha. Ayi, kunataka niende? Hapana, ni vile... Ni vile nini? Jambi yaki. Ai, unyi mbunu unogopa njambi hivu, na hata saitu nimenukia Rasmus pale nje. Uliniona? Eee, lakini njambi anakufanya ukuwe msoft, ama ndemi yako chukwili? Siwezi. Uwezi fanya nini? Siwezi cheat. Ayi, kucheat on what? Jambi. Onyi, kwani nimefanya nini? Ebu ishia kabla nifanya kitu, nda regret? Hey Onyi, unajuta kuna time fulani aki uliniona na lesu ukahepa. Kwani you don't find me attractive? Hata Adam alikuwa anaangalia forbidden fruit hivi hivi. Ai, sasa unaanza kunikompea na forbidden fruit. Kwani wewe ni? Mimi beshte yako. Makena, unataka nini? Aki unajua, iboli inanifanya niku emotional sana. Ukaniona? I just need someone to talk to. Sasa unaweza kaunta ukawa watu hata mwenye uliishi na unaona vile wako. Hatuwezi kupatia hewa. Okay, nikubali tu nikae hapa and I promise itafanya anything you want. Eh bana, saa ngapi sasa hii? Mimi niko kwa ground bana, niko kite. Jamaa bado hajafika. Eh, uko sure uko serious bana ama ni mzaa tu? Ah, wacha hizo. Eh. Sio mzaa. Ah, sawa. Okay, thanks. Yes. Yes, ma'am. How are you? Oh, no. I don't greet people. That's a shika flu. Oh. Yes. I was told by my agent that you are selling a piece of land. Oh, yes. I'm selling this entire piece of land. Yeah. How much are you... valuing it? It's going for 5 million. Aye, that is too much. Kwani Southern, Northern, Eastern bypass. It'll pit up very soon. Well, I had so. Ah, and why are you selling it? Well, I want to pursue other business ventures. Ah. Mm. So do you have the title deed? Well, I can organize that one. Ah. Mm. So you are selling land and you don't have the title deed. How? Look, if you're interested, I can get you. I came here in a rush, so I left my title deed in the office. Eh? So what we do, get the title deed, give me a call, then we do the business. When you see me stretch. Kuna unaficha ngapilo? Munu umetoa hiyo pilo? Ai, ni mgongo inauma. Ebu sema tena nataka, usina time ya cuddling session. Aww, unyi kumira kwanga na your sweet side. Nizi dredi wa zinafanyo kai rough. Mujitangazia dredi zangu. But kuzipeleka salon once in a while. Poa. Unataka? Unye nyo mini kikuangalia, unakuanga tuna roo poa sana. Ninjamia na kumanipulate. Mbono unasema hivo? Kuzinyata nikikuangalia kwa macho, na unatue nyo ufurei na chinye nafanya, sindio? Sasa, unataka? Uniambie tu mwali Matilda ako. Alafu mina kupromise, sita kuseti, njambi atajua. Unataka ni seti njambi? Unafikiri mini fala aje? Sita mseti pia. Atajua, I promise. Umano lukuna kujapa kwenye seduce. Eh? Doza detective, wasija kutosha? Aki, weye unyi, please tuniambie mali Matilda ako. Unajuspo niambie story ita blot of proportion. Kwa nini sasa? Suwewe na witi no mnaipepeta? Please unyi. Okay, nani kikuafaka deal? Deal gani? Yeah, but let me tell you, this piece of land is prime land. Yeah, it's in very, very much demand. Everyone wants it. I can see, but the thing is, before we do any dealings, get the title deed, give me a call, tufanye biashara, story mingi ya nini?
Sawa sawa. Okay, I'll do that. Sawa sawa. Ah, okay. Bwana Crotus. And why are you calling me? Do you mind giving me a lift? Of course I mind. I don't know you. You are a stranger. Maybe you can rob me of my trillions. You cannot trust wewe. You sell land and you don't have a car, bwana. Come to aina gani bwana? Ah, Awiti. Mambo. Mulipata Matilda? Tungempata ningekuwa hapa sahi. Ona sasa kirere. Sina nikataza kutembea na ule mmeru mjinga huku sikia. Tukipewa deal, wewe uko na ule mmeru mjinga? Tumianga hii saa zingine wachanga kutumia hii. Unapanga kufanya nini na hiyo pesa roundi? Siwezi pangia pesa yenye sina. Kwa nini? Unaona ni kama tarushwa? Michele tulirushwa 500k. Siwezi amini mtu mimi. Hata hizi chawa ziko kwa kichwa wangu siwezi ziamini. Unaweza kaa na chawa kwa kichwa kweli? Kwa nini sikuwe nazo? He. Venye unakuwaga mchoyo? Wewe ndio mchoyo. Si bibi zako zote wamekutoroka juu unanga pesa ya chakula. Walinitoroka because they can't handle my beautifulness. Hivyo unajidanganya? Wacha nikuambie. Raundi mwenye atajaribu atoroke. Wewe unajua venye nilikuwa nimejipanga na hiyo pesa. Kama si njambi kuturusha. Mazi mpaka tukaacha majob. Mpaka mkawaacha majob, si tukaacha majob. Wewe na Turundo mliacha job because of your foolishness. Sasa unapanga kuacha job lini tena? Siwezi pangia pesa yenye sina. Aki imagine sasa ningekuwa na kiprado imeandikwa A W T. Nani alikwambia unaweza kubadilisha kuandika namba plate na jina yako? Kunio nikataza. Never mind. Mimi unajua venye kazi yao mbacho ni ngumu. Kwa hivyo kwa kifupi umeshakuita. Ningekuwa nimekuti ningekuwa nanua manguo. Kwani hizi ni nguo za nani unanua? Au ulikuwa unataka nani akwanulie? Useless. Mind how you talk to me. I cannot mind how I talk to a hippopotamus. Unasikia hizo siku hizi niko kwa makena. Vitu tu ni sausage mayai smoke. Hippopotamus ni hippopotamus. Haiwezi huko ikuwe cheetah. Oui. Imevaa nguo sasa nisikize. Unaamini njambi kweli? After hizo tricks zote amewachezea. Njambi amechange. Hati amechange. Si mademu watu change unless you change for the worse. Usianze kutoa manguo. Makena. Ishi ya tu. Na nikiku promise ka 70% of our commission. 70%? Sijui kwa nini sikuamini? Mbona nige hiyo yote? Sababu hii deal mimi ni Joshua unyi, nataka tu kui close. 70%? Sani ambia, Matilda kwa kia.